Ah, kwanza sisi hatukamii game. Mpira ni kazi yetu, na kile ambacho tunachukua tumekiwakilisha uwanjani ni sehemu ya mafunzo yetu. Ima tumelose ama tumewin, ni sehemu ya nini, ya mafunzo yetu. Siri, mimi nadhani kocha ni mdadisi juu ya hili, anajua zaidi kuhusiana na hili swala, lakini siri kubwa ni namna ambavyo tunavyojiandaa tuna mchezo. Lakini matokeo, mpira na matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kupoteza. Sisi jana tumepoteza. Pengine kuna maandalizi tofauti ambayo mnafanya dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba? Hapana. Pengine wachezaji waliokosekana katika mchezo wa jana akiwemo Valentino Nouma, Karabwe pamoja na Mzamiru, inawezekana ikawa ni changamoto ya kutokupata matokeo kwa mechi ya jana? Kwa umuhimu wao siwezi kusema kwamba ni sawa kwamba kutokuwepo kwa wenyewe nani, lakini naheshimu uwepo wao. Ni wachezaji wazuri na ni nguvu kubwa sana sisi, lakini na imani kwamba na wenyewe wangekuwepo basi kuna kitu kingeweza kupatikana, ila na wale waliocheza na imani kile walichokitoa kimestahiki kutolewa. Pengine kwa uzoefu wako wewe kama mchezaji, ukikutana na Simba na Young Africans, nini kuna utofauti pale uwanjani unapokutana katika mechi? Zile ni timu kubwa. Binafsi naweza nikasema sioni utofauti, ila naona sehemu ya kuwaheshimu kama timu kubwa. Game style inaonekana ni tofauti. Mlipokuwa na Yanga mlidominate sana kwenye game na mlipoteza nafasi nyingi. Pengine nini kilikuwa chanzo au sababu, mnaona ni nini tofauti na jana mlivyocheza na Simba? Mchezo unapokuwa unaendelea, game approach inakuwa inabadilika kulingana na ugumu wa mchezo. Kama tuliweza kudominate katika game ya Yanga kulingana na mchezo ulivyokuwa, ila na tulishindwa kudominate katika game ya Simba kulingana na mchezo ulivyokuwa. Kama wewe mwenyewe nadhani uko unaona kasi ya mchezo jinsi inavyoendelea, unaangalia kwamba kasi ya mchezo wa Simba ilikuwa vipi na kasi ya game ya Yanga ilikuwa vipi, unaona kuna utofauti. Ndio tunaziheshimu kama timu kubwa na zote tuliziheshimu, lakini tumeweza kuruhusu goli tu katika mchezo na Simba. Ni mchezaji gani kwenye namba yako alishakusumbua ndani ya msimu wa ligi kuu NBC? Kwa labda kwa kumuona sijapata nafasi kwa sababu nimeingia dirisha dogo, so sijapata nafasi ya kuweza kucheza kama mshambuliaji, lakini kwa kuwaona naona kuna beki wengi wazuri sana. Bana, timu kama timu kwa vibaya sana kucheza takriban mechi 7. Muendelezo wenu hadi sasa hivi tuseme TRA ndio imeshapata? Bado, lakini na imani tunaelekea kujipata kufikia malengo. Kupoteza si tunaamini ni sehemu ya mchezo, lakini ni sehemu ya sisi kuangalia wapi ambapo tumekwama na wapi tunatakiwa tufanyie marekebisho. Hiyo naiachia benchi la ufundi. So imani yangu kubwa kulingana na mwalimu wetu anapofundisha na viongozi wetu kwa ujumla, na imani tutafikia yale malengo ambayo tumekusudia. Pengine reaction ipoje kabla ya mchezo na baada ya mchezo? Kabla ya mchezo tunaandaliwa saikolojia, namna gani ya game unavyoenda kuicheza, tunaandaliwa kimazoezi na maandalizi mengine tofauti mengi tu, lakini yote kwa yote ni maandalizi dhidi ya game, na tuchague game gani kama tunatakiwa tuandae hivi na hivi. Kwanza ni washukuru sana viongozi kwa sababu sisi hii game tulopoteza si game ya kwanza. Kwa namna ambavyo tunapokea matokeo ambayo labda tulipoteza mchezo dhidi ya Mbeya City kama utakuwa na kumbukumbu, lakini nashukuru viongozi kwa sababu sisi watu wa kuhamaki, kama viongozi wetu sio watu wa kuhamaki, wao wametulia na then wanafanyia kazi kile. Nadhani baada ya kupoteza game ya Mbeya City uliona mabadiliko, back to back game kwa tumeshinda. Nadhani na hata hili pia litafanywa kazi. Ukapata nafasi ya kusajili mchezaji mmoja TRA hapo ambaye anatoka ndani ya ligi kuu ya NBC, utatamani kucheza na nani hasa umsajili? Mchezaji yote nadhani mwalimu atakayempenda. Wewe binafsi, kwako binafsi, yani wewe unatamani kucheza na mchezaji gani wa ligi kuu ya NBC au ipo TRA? Mimi na imani kwa mimi binafsi wachezaji na utamani kucheza nao hapa, na natamani kucheza na Chama siku moja nicheze na Chama. Kwani Chama ni midfielder aina yake, kwa mimi binafsi na appreciate mchezaji mzuri.
Yeah.